Usisahau kusubscribe, like na comment. Aina hawaamini kinachotokea. Hawaamini. Hawaamini kama kasi tuna uwezo kama huu. Wewe tuulize wachezaji au usikute goli anakuta. Kuna watoto wazuri wamekusubiri. Ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo. Fair play. Oya. Kuta YouTube. Ah, tulia Lui. Lui rudisha hivyo. Dawa. Mchumba tu huyo. Ni kama mwanamke kwa guest kwenda kufungua mlango. Unamwachaje mtu baba? Kweli maestro. Mnakaa mnakingatinga kamera jamani. Toi,
Hapo mwili mkubwa anashinda kuingiza mguu. Aya, ambaye hajalishuhudia hilo goli ataenda alishuhudia YouTube. Tuko nyumbani. Kama ni UEFA. Tuko nyumbani 2-1. Sasa nataka kukubali matokeo. Yaani hiyo si kweli. Kama 2-2. Sasa tuko nyumbani sisi. Chini tuko nyumbani. Sisi kwa nyumbani hapa tagola ugenini. Sisi tuongeze tena mwingine. Kwa hiyo kama bia sisi tuwafunge sisi tagola ugenini. Afu sio ruhusa shinde hapo. Na hivi jamani vibaya sana hili. Namba 6 hili. Namba 6 au namba 8 hilo. Hilo lenye midevu kama midevu hili. Kama Osama. Sio la kuliacha hilo. Ndio hiyo. Hizo viatu hivi. Mwelewa vitu gani? Hapa nini hicho? Kuna na nabii lao. Kama wanashinda utaonyesha nini? Yaani hapa napenda kuishinda. Usiupo utaangalia.